Wapendwa, karibuni kwenye mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Leo napenda kushare nanyi makala yanayohusu madhara yatokanayo na injini bloko kuchimbika kwa ndani au silinda kulika ndani ya injini ya gari lako. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu kutokujua madhara yatokanayo na injini bloko kuchimbika ndani ya injini ya gari lako. Leo napenda kushare na wewe vitu vikuu vinne vitokanavyo na injini bloko kuchimbika. Tuende moja kwa moja. Zala la kwanza, injini bloko yako inakuwa na sifa ya kuvujisha oili. Tukumbuke kuna uvujwaji wa oili wa aina mbili, yani uvujaji wa ndani ikiwa inamaanisha internal na uvujaji wa nje external. Uvujaji wa nje ni ule uvujaji wote wa oili unaoweza kuona kwa macho. Na uvujaji wa ndani ni uvujaji wote ule ambao huwezi kuona kwa macho, isipokuwa utaona kiashiria nje ya gari lako ukiwa unaangalia exhaust manifold ikiwa inatoa moshi wa aina fulani. Endapo injini bloko yako ikitanuka, itapelekea oili kuwa na sifa ya kuvuja ndani ya chumba cha mwako. Yaani oili inatoka kwenye crankcase kuelekea kwenye chumba cha mwako, yaani combustion chamber. Kitu cha pili, oili yako inakuwa na sifa ya kuchomwa, kwa sababu injini bloko yako ikitanuka silinda, itapelekea zile piston link kuwa na sifa ya kusaidia kupeleka oili kwenye chumba cha mwako na kupelekea oili yako kuchomwa kwenye chumba cha mwako. Kitu cha tatu, kubadilisha piston ring mara kwa mara. Endapo kama unakuwa hujafahamu kama silinda ya injini bloko yako inakuwa imetanuka, itapelekea wewe kubadilisha piston ring mara kwa mara, kwa sababu utakapokuwa unabadilisha piston ring utakuwa unaona hujatatua tatizo, kwa sababu ukiwasha gari lako utakuwa unaona nyuma moshi wa kuashiria kwamba oil inachomwa bado inaendelea. Hivyo itakupelekea uwe na sifa ya kubadili piston ring mara kwa mara. Kitu cha nne, pistoni yako inakuwa na sifa ya kuplay, yani pistoni inakuwa na sifa ya kucheza cheza, kwa sababu silinda ya injini bloko inapokuwa inatanuka, tukumbuke kwamba injini yako inapokuwa inafanya kazi inakuwa high speed, yani inakuwa mbio sana, itapelekea pistoni yako kuwa na kuplay, kwa sababu ile pini inayokuwa imekamata connecting rod na piston itapelekea ile pini kuanza kuregea na kupelekea pistoni yako kuwa na sifa ya